Ndugu zangu Waislamu, موضوع درسنا ومحاضرتنا في هذا المسجد المبارك وفي هذه المنطقة المباركة إن شاء الله عنوانها يقول أسباب زيادة العمر. Anwani ya muhadhara wetu, kichwa chake cha habari kinatuambia sababu za kuzidishiwa umri. Namna gani umri unaweza kuongezwa, na je, kule kuongezwa na kuongezeka kwa umri ni ma'nawiyan au ni hissiyan? Je, ni kweli ikiwa umeandikiwa kuja kuishi duniani miaka 40, kuna vitu ukifanya Allah atakuongezea tena miaka 20, utafika mpaka 60? Ni kuongeza kule tunakofahamu sote, au kuongeza maana yake kuongezwa kwa baraka ya umri wako? Hili insha ar-Rahman alladhi allama al-Quran nitalisema mwishoni mwa muhadhara wangu kwa ikhtisari ya hali ya juu. Nitawaletea kauli mbili ya maulama, wale waliosema umri kama umri unaongezeka tena kwa miaka, masiku bila ya waswasi, na wale waliosema hapana, umri ukishapangwa umepangwa, kitakachoongezeka hapa ni baraka katika umri. Amma idha تصفحنا صفحات السنة المباركة الشريفة، أما تكيبكوا سنة زبوانا متومي محمد صلى الله عليه وسلم، سنجد أن هناك أشياء تزيد في العمر. tutakuta kupitia kwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yapo mambo tukiyafanya kwa kauli ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, umri zetu zitaongezeka. Zinaongezeka kwa namna gani? Tutasema huko mwishoni tafsiri ya maulama na ikhtilafu ya maulama. Ama tukianza na hadithi ya kwanza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imam al-Bukhari kwa nambari 2067, na ameipokea al-Imam Muslim kwa nambari 2557 min hadithi Anas radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik anatuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Hadithi iko wazi,
حديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار. Ni hadithi iliyokuwa sahihi na iko wazi kama uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Bwana Mtume anasema, man sarrahu, yule anayependa, yule anayefurahia, an yubsata lahu fi rizqihi, kukunjuliwa riziki yake, kuongezewa riziki yake, kuzidishiwa riziki yake, au yunsaa lahu fi athari, au urefushwe umri wake, falyasil rahimah, basi aunge udugu, aendelee kuwa na mawasiliano mazuri na ndugu zake, jamaa zake, aqarib wake. Anayetaka kuzidishiwa riziki na kuzidishiwa umri, aunge udugu, aendeleze udugu, asikate udugu. Hadithi inasema silatur rahim, kuendelea kuunga udugu, kuendelea kuunganisha udugu, hili linaongeza umri wa mtu na riziki ya mtu. Tukija tena katika Sahihul Jami' hadithi nambari 3766, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, silatur rahim tazidu fil umri, kuunga udugu, kuendeleza udugu huzidisha umri. Silatur rahim tazidu fil umri, kuunga udugu, kuendeleza udugu, kuendelea kushikamana na ndugu zako wa damu, ammi zako, baba zako wakubwa na wadogo, ammati zako, mashangazi zako na maanti zako, wajomba wako. Hili jambo linazidisha umri wa mtu, na hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika fi Sahihil Jami', kwa mara nyingine tena katika Sahihul Jami' kwa nambari 3768, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, silatul qaraba muthratun fil mali mahabbatun fil ahli mansa'atun fil ajali, kuendelea kuunga udugu. Hili jambo linakithirisha mali ya mtu, huleta mahaba baina ya ndugu, mapenzi baina ya ndugu, lakini pia hurefusha umri wa mtu. Hii ni hadithi ya tatu katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ni sababu ya kwanza katika sababu tano zinazoongeza umri wa mtu, riziki ya mtu. Jambo la kwanza au sababu ya kwanza, silatur rahim, kuendelea kuunga udugu na ndugu zako wa damu. Amma sababu thani, amma sababu ya pili, imekuja katika Jami'u Tirmidhi, hadithi ya Salman,
hadithi nambari 2139, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a wa la yazidu fil umri illa al-birr. La yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachoweza kuzuia kurejesha qadar ya Allah isipokuwa dua. Al-Imam Al-Allama Mufti Al-Haramain Al-Sharifain rahimahullahu ta'ala الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمه الله ورحم جميع علمائنا الأجلاء anatuambia alqadaru qadarani, qadar ziko aina mbili, qadarun mahtum, qadar ambayo haiwezi kabisa kubadilika, wa qadarun muallaqun bil asbab, na qadar ambayo hubadilika kwa sababu kadha wa kadha, na qadar ambayo imefungamanishwa, imeshurutishwa, imening'inizwa na imeambatanishwa kwa sababu. Ukifanya sababu kadha wa kadha, mambo kadha wa kadha, qadar ile inaweza kubadilishwa na Allah jalla fi'ala. Amma sababu ya pili, bwana mtume anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachoweza kubadilisha wala kuzuia wala kurejesha qada na qadar isipokuwa dua. Inawezekana Allah amekuandikia kupata mtihani fulani, kwa kuwa daiman wa abadan unamwomba Allah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi ad-dunya wal-akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali wa nafsi wa dhurriyyati, Allahumma astur awrati wa amin rawati, اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Kwa kumwomba kwako Allah mara kwa mara akupe afya, akuepushe na maradhi haya na yale. Qadar imepita, Allah atakupa mtihani wa maradhi fulani, lakini kwa sababu likathrati duaika, kwa sababu ya uwingi wako wa kuomba dua, qadar pale inaweza kurejeshwa na Allah kwa sababu ya dua unayoomba. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anapenda sana kumwomba Allah amkinge nayo katika dua nzito nzito za bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min albaras, ewe Allah nakuomba uniepushe na mbalanga, ugonjwa wa ngozi. Wa a'udhu bika min aljunun, ya Rabbi nakuomba uniepushe na uenda wazimu, kurukwa na akili. Semeni amin. Akasema wa min aljudham, uniepushe na ukoma, yale magonjwa yanayo, mnajua ukoma inatafuna vidole vya mtu, vidole vinakatika. Mtume anaomba Allah amuepushe na mbalanga, amuepushe na kurukwa akili, amuepushe na ugonjwa la ukoma. Anasema wa a'udhu bika min sayyi'il asqam, na nakuomba uniepushe na maradhi yote mabaya, kensa, ukimwi, maradhi yote mabaya. Kila siku unaomba dua hizo Allah, kwa sababu kasema ud'uni astajib lakum,
atabadilisha qadar yake ambayo ilikuwa inasema utapata maradhi fulani, haupati tena kwa sababu ya dua yako. Na Bwana Mtume anasema la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachoweza kuzuia qada na qadar isipokuwa dua. Wala yazidu fil umri illa albir, na hakuna kinachoweza kuongeza kuzidisha umri wa mtu isipokuwa birrul walidain, kuwafanyia ihsan, wema na taa wazazi wake wawili. Tuko pamoja Waislamu? Tayeb, nitawasomea mambo matano kwa ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yataongeza mali yako na kukithirisha mali yako na kuzidisha mali yako na kukithirisha umri wako na kuongeza umri wako na kutawilisha umri wako. Sababu ya kwanza, kuunga udugu. Sababu ya pili, birrul walidain, kufanya wema na ihsan na kuwatii wazazi wako wawili. Ama sababu ya tatu imekuja katika sahihu ya Ibn Hibban, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi وينسأ له في أجله، رواية nyingine وينسأ له في عمره فليتق الله وليصل رحمه. Anayependa riziki yake kuongezwa, riziki yake kukunjuliwa, riziki yake kukithirishwa, riziki yake kuzidishwa. Wangapi wanatamani Allah awape bighairi hisab? Wangapi? Mpaka watoto wadogo. Subhanallah, watoto, kwani mnajua riziki? Mnajua riziki riziki ni nini? Kasemaje? Mapato, pesa. Riziki ni kila kitu. Afya na siha ni riziki, pesa ni riziki, utajiri ni riziki, watoto ni riziki, mke ni riziki, nyumba ni riziki, gari ni riziki. Kuna baadhi ya watu wanadhani riziki ni pesa tu, fedha fedhiha, wajua pesa tu. Tuko pamoja Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anayependa Allah amzidishie riziki yake, amkithirishie riziki yake na amongezee umri wake, falyattaqillah. Sharti la kwanza amche nani? Amche Allah. Sharti la pili, waliyasil rahimah, na aunge udugu. Kwa jambo la tatu linaloongeza umri na riziki, taqwa Allah, kumcha Allah jalla fi ulah. Amma jambo la nne, asbab arabi', imekuja jaa fi silsilati as-sahiha, imekuja katika as-silsilatu as-sahiha للشيخ العلامة محمد ابن ناصر الدين الألباني رحمه الله ورحم الله جميع علمائنا الأجلاء. katika kitabu chake cha as-silsilatu as-sahiha ukurasa 519, na katika kitabu cha sahihu at-targhib wa at-tarhib ukurasa nambari 2524, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, silatur rahim, kuunga udugu, wa husnul khuluq, kuwa na akhlaq nzuri, maadili mazuri, tabia njema, wa husnul jiwar,
na kuishi na majirani vizuri. Yuammirani diyar wa yazidani fil umri. Mambo haya matatu, kuunga udugu, kuwa na tabia njema, kuishi na majirani zako vizuri, mambo haya matatu yuammirani diyara, hufanya nyumba yako iwe nzuri, lakini pia wayazidani fil umri, na huzidisha umri wa mtu. Kwa hivyo hii ni sababu ya 4. Ama sababu ya 4 na ya 5 zote zimekuja humu ndani. Utakuta bwana mtume sallallahu alayhi wasallam fi khulasati hadhihi alahadith as-sahihati as-sariha, katika khulasa ya hadithi hizi zilizo sahihi na zilizokuwa wazi, al-ashya wal-asbab allati tuzidu wa tutilu fil umri 5 ashya, vitu vinavyozidisha umri wa mtu na kuzidisha riziki ya mtu, na kuzidisha riziki ya mtu na kukunjua riziki ya mtu ni mambo 5. Nataja mmoja mmoja na nyinyi muhisabu. Bwana mtume anasema jambo la kwanza silatur rahim. Silatur rahim ya ngapi? Ya kwanza. Jambo la pili anasema birrul walidain, kuwatii, kuwafanyia wema na ihsan wazazi wawili. La ngapi? La pili. Jambo la tatu akasema attaqwa, uchamungu. La ngapi? La tatu. Jambo la 4 kasema husnul khuluq, kuwa na akhlaq nzuri, tabia njema. Husnu kasema husnul khuluq, kuwa na tabia njema, kuwa na akhlaqi njema, kuwa na maadili mema. Jambo la ngapi? La 4. Mwisho kasema wa husnul jiwar, kuishi kwa ihsan na kwa wema na majirani zako. Jambo la ngapi? 5. Kwa jambo la kwanza silatur rahim, kuunga udugu. Jambo la pili birrul walidain, kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Jambo la tatu taqwa Allah, kumcha Allah. Jambo la 4 husnul khuluq, kuwa na akhlaq nzuri. Jambo la 5 akasema husnul jiwar, kuishi kwa wema na majirani zako. Mambo 5 yanayoweza kuongeza umri wako, yakaweza kukuboost kutoka 40 kwenda 50, na yakaweza kubusti hata utajiri wako na mali zako na riziki zako. Na hayo si yasemi mimi, ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo jambo la kwanza silatur rahim, kuunga udugu. Sikiliza Allah anasemaje katika suratu An-Nisa, aya za mwanzoni kuhusiana na silatur rahim. Allah anasema واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا واتقوا الله نمشيني الله الذي تساءلون به والأرحام قال ابن عباس أي اتقوا الله ولا تقطعوا الأرحام. عبد الله بن عباس anasema aya hii inasema mogopeni Allah, mcheni Allah na wala msikate udugu. Ukienda katika suratu Muhammad, anayekata udugu
hazungumzi na kaka yake, hazungumzi na anti yake, hazungumzi na ankali wake, hazungumzi na ammi yake, wal'iyadhu billah, mpaka hazungumzi na baba yake na mama yake. Qur'ani inasema huyu amelaaniwa. Hebu sikilizeni waliolaaniwa, sikilizeni waliolaaniwa katika suratu Muhammad. Allah anasema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fahal asaytum, basi ni yapi yanayo tarajiwa kwenu, in tawallaytum, pindi mtakapopata utawala wa kuongoza ardhi hii, an tufsidu fil ardi, kama sio zaidi ya kufanya ufisadi na uharibifu katika ardhi, wa tuqatti'u arhamakum, na kukata ndugu zenu. Fama hiya natija, natija ni nini, matokeo ni nini ikiwa utaleta ufisadi katika ardhi, ukakata udugu? Nini natija? Ulaika alladhina la'anahumullah, hawa ndio Allah amewalani. Subhanallah. Nani Allah kawalani? Allah kawalani nani? Kwa mujibu wa Qur'an kawalani nani? Kwa mujibu wa aya hii katika suratu Muhammad, kawalani wale watakaopata fursa ya kuwa viongozi katika ardhi, kisha wakaleta uharibifu, wakaleta ufisadi na wakakata ndugu zao. Anasema ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. فهل عسيتم إن توليتم. سبحان الله. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض، أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى بصارهم. hao ndio ambao Allah kawalani. Fa asammahum, amewafanya kuwa viziwi, wa a'ma absarahum, na amewafanya kuwa vipofu. Watasikia maneno ya Allah lakini hawatoyafanyia kazi, wataona lakini kana kwamba hawaoni, ni vipofu. Walidhalik Qur'ani bado inatuambia anayekata udugu amelaaniwa. Tukienda katika suratu Ar-Ra'd, Allah subhanahu wa ta'ala wakati anawazungumzia wale watu waovu, wale watu wabaya, ametuambia walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqih wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi, ulaika lahumul la'na. Subhanallah. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. والذين
yanquduna ahda Allah, na wale ambao wanavunja ahadi ya Allah, min ba'di mithaqi, baada ya kumwahidi Allah wanavunja ahadi ya Allah, wayaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, na wanakata udugu ambao Allah ameamrishwa uungwe. Wayufsiduna fil ard, na wanaleta ufisadi na uharibifu katika ardhi. Nini hukumu yao? Ulaika lahumul la'na, hao ndio waliopata la'na. Walahum su'ud dar, na ndio watakaofikia makazi yaliyo mabaya kabisa. Kama hilo halitoshi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sahihu al-Bukhari anatuambia, inna ar-rahima shajnatun min ar-rahman, wa fi riwayatin shijnatun min ar-rahman, udugu umetokana na Rahman. Faqala Allah amesema kuambia udugu, man wasalaki wasaltuhu, atakayekuunga nami Allah nitakuunga, wa man qata'aki qata'tuhu, na atakayekukata mimi Allah nitamkata. Bali imekuja katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, ya kwamba bibi Aisha anatuambia, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, qala Allah, amesema Allah azza wa jal, ana Allah, mimi ndio Allah, ana ar-Rahman, mimi ndio Rahman, khalaqtu ar-rahima, nimeumba udugu, wa shaqaqtu laha isman min ismi, na nikaipatia jina katika majina yangu. Faman wasalaha wasaltuhu, wa man qata'aha qata'tuhu, atakayeunga udugu mimi Allah nitamuunga, atakayekuwa na mawasiliano mazuri na ndugu zake Allah, na mimi nitakuwa na mawasiliano mazuri na yeye. Atakayekuwa ana mahusiano mazuri na ndugu zake Allah, nami nitakuwa na mahusiano mazuri na yeye. Na atakayewakata ndugu zake akakata udugu, na mimi Allah nitamkata. Al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak na al-Imam al-Bazzar wamepokea hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, man sarrahu an yumadda lahu fi umri, anayefurahia aongezewe umri wake, wa yuwassa'a lahu fi rizqi, na apanuliwe riziki yake, akunjuliwe riziki yake, wa yudfa'a anhu maitata su, na aondolewe kifo kibaya, asife vibaya. Falyattaqillaha walyasil rahima, basi amche Allah na aunge udugu. Anayependa, anayefurahia kuongezewa na kuzidishiwa umri wake, kukunjuliwa riziki yake, kuzidishiwa riziki yake, na kuepushwa na kifo kibaya, amche Allah na aunge udugu. Katika hadithi nyingine iliyo maarufu sahihi kabisa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah
واليوم الآخر فليكرم ضيفه. mwenye kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho basi na amkirimu mgeni wake. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر na anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho falyasil rahimah, aunge udugu, aendelee kuwa na mahusiano mazuri na ndugu zake na jamaa zake. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت, na anayemwamini Allah na siku ya mwisho daiman aseme maneno ya kheri, kama hawezi anyamaze. Tayyib, ikiwa wewe unaunga udugu lakini ndugu zako wewe hawakuungi, ni wewe tu upande wako unajitahidi kuwasiliana nao, kuwafanyia ihsan, kuwaweka karibu, unawaunga, hawana time na wewe, hawana mpango na wewe, hawakutaki, unaenda kwao, kwako hawaji, furaha zao uko mstari wa mbele, wao hawashiriki katika furaha yako, huzuni yako uko mstari wa mbele, wao hawashiriki katika huzuni zako, hawana ushirikiano wowote na wewe. Nini sasa hukumu yako na nini hukumu ya tukio kama hilo? Fama hukmu idha kana ahluka wa aqaribuka tasiluhum wala yasilunak bal yaqta'unak tuhsinu ilayhim wa yusiuna ilayk, unawafanyia ihsan, wao wanakufanyia ubaya na uovu na uadui. Sikiliza katika sahihu Muslim hadithi nambari 2558 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. hadithi Abu Hurairah radhi za Allah zimfikie, anasema Abu Hurairah anna rajulan qal, mtu mmoja siku moja alimwambia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna liya qaraba, nina ndugu zangu wa karibu, nina jamaa zangu wa karibu, nina ndugu zangu wa damu, asiluhum, nina waunga, wayaqta'unani, lakini wao wananikata, wa uhsinu ilayhim, ninawafanyia ihsan na wema, wayusiuna ilayya, lakini wao wananifanyia mimi ubaya na uadui na uhasama wa wazi wazi, wa ahlumu anhum, ninakuwa mpole kwao, mzuri kwao, wayajhaluna alayya, najua thamani zao, lakini wao hawajui thamani yangu, wananidharau. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, bwana mtume صلى الله عليه وسلم akasema, لئن كنت كما قلت, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, ikiwa ni kweli ulivyosema, fakaannama tusifuhum almalla, fakaannama tusifuhum almalla, basi ni kana kwamba unawalisha majivu ya moto. Majivu tunajua majivu. Mtume anasema ikiwa ni hivyo unavyosema, ndugu zako, makazini wako, jamaa zako wa karibu, unawaunga, wanakukata, unawafanyia ihsan, wanakufanyia ubaya, unawathamini, unawajali, wanakupuuza, wanakudharau,
Mtume anasema la in kunta kama qulta, ikiwa ni hivyo ulivyosema, fakaannama tusifuhumul malla, basi ni kana kwamba unawalisha majivu ya moto. wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalika, na hautoacha wewe kuwa mshindi mbele ya Allah. Utashinda wewe mbele ya Allah siku ya kiyama kama utaendelea kuwa hivyo hivyo, hujakata tamaa. Kila wakikukata unawaunga, kila wakikufanyia ubaya unawafanyia uzuri na wema, kila wakikudharau unawathamini. Ukiendelea na hali hii, Allah atakupa hujja na burhan na ushindi dhidi yao siku ya kiyama. Wewe utafaulu, wao watafeli siku ya kiyama. Naam, anayekata udugu, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sahihu Muslim hadithi nambari 2556 anasema la yadkhulul jannata qati', hata ingia peponi mwenye kukata udugu. Bali Qur'ani tukufu wanaokata udugu, Qur'ani imewaita ni mafasiq. Katika suratul Baqara, aya iliyo maarufu kabisa, Allah anasemaje? wama yudillu bihi illa alfasiqin, na wala hakuna wanaopotea kwenye hayo isipokuwa wale mafasiq. Mafasiq ni nani? alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di, malizia, mithaqi, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi. Sawa, wale ambao wanakata ahadi ya Allah, wanavunja ahadi ya Allah baada ya kumwahidi. Hakuna wanaopotea katika mafundisho ya Allah isipokuwa wale mafasiq. Alama yao ya kwanza, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi, ambao wanakata, wanavunja ahadi ya Allah baada ya kumwahidi. Sifa yao nyingine, wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Subhanallah. wayaqta'una ma amara Allahu bihi na wanakata udugu ambao Allah ameamrisha uungwe, uendelezwe na wala usikatwe. wayufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun, na wanafanya ufisadi, uharibifu katika ardhi, hao ndiyo waliopata hasara. Muda wote huu tulikuwa tunazungumzia ya kwanza ipi? Silatul rahim, kuunga udugu. Ya pili, birrul walidain. Ya tatu, taqwa Allah. Ya nne, husnul khuluq. Ya tano, husnul jiwar. Sawa, muda wote tulikuwa tunaishi kwa ikhtisar umuhimu wa kuunga udugu na hasara ya kuvunja udugu. Tuchukue ya pili sasa, birrul walidain. Birru alwalidain, alwalidani wama adraka malwalidan. Wazazi wawili
kipi kilichokujulisha wazazi wawili ni nini? Wazazi wawili Allah jalla fi ulaka wapa haki baada ya haki yake. Subhanallah. Nenda katika suratul Isra. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Allah amekwisha panga, amekwisha hukumu, amepitisha, hakuna mjadala, mumwabudu peke yake wala msimshirikishe na kitu chochote. Baada kuzungumzia haki yake ya ibada, moja kwa moja kawazungumzia nani? Walimu. Kawazungumzia nani? Watoto, wafanyakazi. Nani kawazungumzia? Wazazi wawili. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. وَقَضَى رَبُّكَ, amekwisha hukumu Mola wako, amekwisha pitisha Mola wako msimwabudu yoyote isipokuwa yeye, na amekwisha hukumu Mola wako, amekwisha pitisha Mola wako. Wa bil walidaini ihsana, muwafanyie wazazi wawili ihsan, wema, uzuri, mazuri. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Ukibahatika, ukipata bahati, umewakuta wazazi wako wote wawili au mmoja wao wamezeeka, wamekuwa watu wazima kwako, fala taqul lahuma uff, usiwaambie hata uff. Kiswahili chepesi cha kwetu uff, uff. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wangapi leo tunawaambia wazazi wetu maneno mabaya sana? Vipi utapata rahma za Allah ikiwa wazazi wako wawili huwa heshimu? Vijana, hamtoi maneno mazuri kwa wazazi wenu waliokuzaa wakakulea. Kijana leo, msichana anampa maneno mazuri, lakini mama yake hampi maneno mazuri. Mama yake akimwomba hela na shida na 1500, we ya nini hii? We ya nini? We si mzee, pesa ya nini we mama? Nataka kununua nini? Si kila kitu nayo, si nimekuwekea kila kitu. Lakini dem, totos, ala, kumbe mnajua baby, honey, sweetie, hata akikomba 10,000 unatoa. Kweli? Vijana, uongo kweli? Allah anakuona. Mama yako hamalathu ummuhu, kuna wahnan, kuna karhan, sawa? Amekubeba, amekuzaa kwa shida. Ulipokuwa mdogo unachukua pesa zake, skuli anakupa sana pesa, mpaka umri wako sasa hivi na ndevu zako, ukimwambia nipe pesa, akiba zake atakupa. Lakini huna haya, unamuuliza mamako, wewe ya nini? Wewe mbona pesa unayo mfukoni, wewe ya nini? Si utupe. Sitoa mfukoni, tupa. Lakini totos, dem akikuomba hela, baby ya nini? Unaweza kusema subutu, unaweza kusema. Nanielewa vijana? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja khutba ya Ijumaa alikuwa anapanda kwenye mimbar yake ina ngazi 3. Ameweka mguu wake katika mimbar ya kwanza, akasema amin. Akaweka step ya pili, kasema amin.
akaweka step ya 3 kasema amin, akawageukia waislamu akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, akaketi. Muadhin kaadhini, kaingia kwa khutba, amemaliza khutba, ameswalisha. Baada salama sahaba akamshika, ya Rasulullah, hatujawahi kukuona maisha yetu ukipanda kwenye mimbar ukasema amin amin amin, tumekuona leo, kuna nini, kulikoni? Akasema atani Jibril, Jibril amenitarget hapa kwenye mimbar. Kwa nini Jibril asimfuate nyumbani kwake? Anamfuata watu wote waone. Akamwambia ya Muhammad, raghima anfumri'in, ewe Muhammad, amedondoka mazima mazima, kaangukia pua. Kuanguka hivi tunaita ni nini? Kifudifudi Etirama cha Mungu. Kuanguka hivi si kifudifudi hivi kifudifudi tunaita kitanzania. Jibril anamwambia mtume aanguke kifudifudi mazima mazima, adondokee pua yake, asifanikiwe, apate hasara. Nani? Man dhukirta indahu wa lam yusalli alayk, ambaye anasikia jina lako kitajwa Muhammad kisha hakuswali. Al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye mimi Muhammad nitatajwa mbele yake. Utasikia Sheikh anasema mtume Muhammad kasema, yeye hasemi sallallahu alayhi wasallam. Sema amin Muhammad, mtume kasema amin. Kisha wakati anapanda mimbari ngazi ya pili kasema raghima anfumri'in, angukie kifudifudi, adondokee pua, asifanikiwe, aharibikiwe, apate hasara. Nani? Man adraka ramadana wa lam yughfar lahu, yule ambaye Allah atamjalia kuidiriki kuikuta Ramadhan mpaka imeingia inaondoka, hajafutiwa dhambi hata moja. Sema amin, mtume anasema amin. Allahumma ballighna Ramadan يا رحمن يا من على العرش استوى، بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية يا رحمن يا من علم القرآن. Aharibikiwe, asifanikiwe yule ambaye kapata bakhti ya kuingia katika Ramadhan, opportunity ya Ramadhan kashindwa kuitumia, qiyamul layl, khairati, ibadati, istighfar, adhkar, qiraatul Qur'an. Ramadhani imeingia mpaka inaondoka, hajafutiwa dhambi. Sema amin, mtume anasema amin. Ngazi ya mwisho sasa, mtume anaambiwa raghima anfumri'in, ameangukie pua, adondoke mazima mazima, adondoke kifudifudi, asifanikiwe, aharibikiwe. Nani sasa watatu? Man adraka walidayhi au ahadahuma wa lam yudkhilahu aljanna, wa fi riwaya wa lam yadkhul aljanna. Angukie pua, adondoke mazima mazima, anguke kifudifudi, aharibikiwe, asifanikiwe, apate hasara. Nani? Yule aliyepata bahati ya kuwakuta wazee wake wote wawili au mmoja, hata mmoja tu, kisha akashindwa kutumia fursa ile akaingia peponi. Wazazi wawili ni ticket ya VIP ya kwenda janna. Uko na wazazi wawili, unashindwa kuwatumia wazazi wako wawili. Unaenda kazini, waambie mama niombe dua. Dua ya baba na mama ni mustajab. Duaul walidi liwaladihi mustajab. Dua ya mzazi kwa mtoto wake ni yenye kukubaliwa. Una fursa, una opportunity kubwa sana. Mama yuko hai, baba yuko hai, unashindwa kuwatumia. Ukiwa jobless na marafiki zako akikuita sawa nitakuja, unaona marafiki zako ni bora kuliko baba yako na mamako. Acha kila kitu, nenda kwa ajili ya wazazi wako. Tayib,
Qur'ani tukufu wa wasaina al-insana biwalidayhi imesema mara ngapi? Imesema mara ngapi? Mara ngapi? Mara 3. katika suratul Ankabut Allah anasema wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Ni hivyo Al-Ankabut wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wote wawili kuwafanya ihsan na wema. Katika suratul Luqman wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Luqman hakuna husnan wala ihsana, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili. Suratu Al-Ahqaf wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kufanya ihsan. Wasia wa Allah, wasia wa Allah. Anasema mara ya kwanza katika suratul Ankabut wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Akasema mara ya pili katika suratul Luqman wa wasaina al-insana biwalidayhi. Akasema tena mara ya tatu katika suratul Ahqaf wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Akasema tena katika suratu Al-Isra wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. We bado wadharau wazazi wako, hautopata kheri kiwa hausikilizi wazazi wako wawili. Ulama imefika sehemu wanasema, baba yako mama yako wakikwambia hatumtaki bibi yako, mke wako, wife wako, umwache, unaambiwa huna jinsi, ni lazima ama ubaki na mke au wazazi, chagua moja. Ulama wanasema wazazi, watii wazazi wako na waache na muache mke wako. Ismail alayhi salam, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytikal al-muharram. Katika suratu Ibrahim amewapeleka ikiwa ni jangwa, hakuna kitu. Baada Ismail kukua, Allah anampa wahi Ibrahim, nenda wewe na mtoto wako Ismail mujenge al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سوى لسيدنا كجنغا وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Kumbukeni Ibrahim alivyonyanyua nguzo za al-Kaaba wa Ismail, na Ismail akimsaidia. Walipomaliza kujenga al-Kaaba wamesema nini? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wangapi katika sisi leo unafanya khairi, unatoa sadaqa, unajenga msikiti, unasaidia yatima, unafanya khairi, unaswali qiyamul layl, unasoma Qur'an, unavuta adhkar, unafunga, alafu baadaye ukasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wangapi? Wengi tunasahau. Ibrahim na Ismail ni manabii wa Allah, kazi walioifanya ni kazi adhimu sana ya kujenga nini?
Al-Kaaba. Allah ameitakabbal, hakutakabbal? Ametakabbal, lakini bado anasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ibrahim anatoka Palestina na Buraq, anakuja Makkah, anamfuata Ismail ili wajenge Al-Kaaba. Ismail ameshakuwa mkubwa, ameoa katika kabila fulani ya Yaman ya Jurhum, msichana mzuri amempata. Ibrahim amefika mpaka nyumbani kwa Ismail, ameacha ikiwa ni jangwa, pori, amefika amekuta mji. Anauliza Ismail anakaa wapi, anaambiwa nyumba yake ile. Anafika anagonga hodi, mke wa Ismail anatoka, mume wako yuko wapi? Anasema amekwenda porini, anawinda, kuwinda wanyama, unajua Vipi hali zenu, vipi maisha? Acha tu, maisha mabaya sana. Ibrahim akasema akija mume wako msalimie, ballighi assalama ilayhi au alayhi, mpe salamu. Wa quli lahu, na umwambie mume wako akirudi, falyughayyir atabata babihi, kizingiti cha mlango wake ni kibovu, akibadilishi. Kitasa, komeo ni mbovu, mwambie badilishi. Mwanamke hajajua nini lugha ya manabii hiyo. Ismail anarudi asema, wallahi nahisi harufu kama amekuja mtu mkubwa leo nyumbani kwangu. Anasema naam, kaja mtu mzima, sheikh, ana ndevu, ana mvi, yupo kwenye Buraq, anakataa kushuka. Naomba shuka. Muongo, hajasema shuka, anakataa kushuka. Naomba karibu, hii kakataa, hii karibu, kakataa. Anasema nakusalimia, na anasema sijui mlango umefanyaje, sijui mlango mbovu nini, badilisha kitasa. Hata sijamuelewa mimi. Ibrahim anasema dhaka, Ismail anasema dhaka abi Ibrahim, huyu aliyekuja ni baba yangu Ibrahim. Na anasema nibadilishe kitasa au kizingiti cha mlango, anakusudia we mke hunifai, ni kuache. Ilhaqi bi ahliki, kuanzia sasa nimekuacha, nenda kwa wazazi wako. Hata hakutaka kusubiri amwambie nini mbaya, kama mnavyosemaga nyinyi wa Kenya, nini mbaya? Huyu ni waifu wangu, siwezi ishi bila yeye, mimi nitakufa. Sasa mzee vipi huyu? Amechanganyikiwa akili. Hajaniozesha yeye, amenitupa nikiwa mdogo hapa jangwani, mimi na mamangu, nimefight mwenyewe naoa, alafu anaingilia mapenzi yangu. Mapenzi ni maua, popote huchanua. Hakutaka hata kujua sababu. Anajua baba yake nani? Ni nabii wa Allah, hakosei. Manabii anapata wahi, al-anbiya ma'sumun. Umeona habari hiyo? Wewe leo baba yako akikwambia bwana mke wako simtaki, mzee bwana mzee unachanganyikiwa, kafanya nini mzee? Nipe point hata moja, unipe kosa lake. Una adabu. Huwezi kumwambia baba yako hivyo. Nenda kwa mzee mwenzake, ongea na mzee, bwana msamee mke wangu, tutakuja pale tupige hata bakora yaishe, lakini usimjibu face to face. Haya, hiyo acha. Hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari au al-Ghafari katika Sunan. Abu Dharr siku moja akamsikia mtu anamwambia, mama yangu, inna ummi ta'muruni an utalliqa zawjati, mama yangu ananiamrisha mimi nimwache nani? Mke wangu. Lakini wallahi na hapa siwezi kumwacha mke wangu, ni hani wangu, siwezi kumwacha. Abu Dharr akamgeukia, akamkata macho, akamwambia unasemaje? Asema sikiliza sasa, nakupa hadithi nimemsikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masikio yangu, anasema alwalidu fi awsati abwabil janna fa in shi'ta ihfadh hadha albab au dayyi'hu au kama jaa an rasulillah. Wazazi wawili watawekwa katika mlango wa katikati wa pepo. Mtume anasema wazazi wako ndio mlango wa katikati wa pepo wa janna. Shauri lako, shikamana na mlango huo, uhifadhi au upoteze.
Ibn Hajar al-Asqalani amirul mu'minina fil hadith, wakati anasherehesha hadithi ya mtume, janna ina milango mingapi? Kam adad abwabil janna? Kam? 8, sio? Pepo ina milango mingapi? Milango 8, sawa Anasema kila mlango una jina. Kuna mlango wa salah, kuna mlango wa siyam. Mlango wa siyam unaitwaje? Babu Rayyan. Anasema kuna mlango wa hajj, anasema kuna mlango wa zakah, anasema kuna mlango wa sadaqa, anasema kuna mlango wa birrul walidain. Katika milango 8 iko mlango wa birrul walidain. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Bakar na masahaba siku moja, wako watu katika nyinyi wataitwa na milango yote ya 8 ya pepo. Hunaka man yunadihi jami'u abwabil janna 8. Kuna watu ambao milango yote 8 ya pepo itamuita. Mlango wa siyam anasema fulan, nipe heshima, nipe sharaf, pitia kwangu. Mlango wa siyam utasema mlango wa Rayyan, pitia kwangu. Mlango wa salah utasema pitia kwangu. Kuna mlango wa birrul walidain. Wewe ambaye hutii wazazi wako wawili, unaasi wazazi wako wawili, wazazi wameshika ufunguo wa mlango katika milango 8 ya pepo. Wakisema yes, waingia. Wakisema no, imekula kwako, hasara kwako. Ni aibu kubwa sana kuona mtu hajui thamani ya wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amemkumbuka mama yake. Kamkumbuka nani? Mama yake Amina bintu Wahab. Sema akamwomba Allah idhin ya kwenda kuzuru kaburi lake. Nyinyi ambao mshafiwa na wazazi wenu, ushakuzuru kaburi lake? Ukaenda kumwombea dua? Anasema faadhina li, Allah ameniruhusu kwenda kuzuru kaburi lake. Wewe wazazi wako wako hai, pengine unaishi nao nyumba moja, asubuhi watoka, huendi kuamkia, usitoke bila kumshumu mkono wake na kichwa chake. Mwambie niombe dua, natoka na kutafuta riziki. Dua yake inakwenda bila ya hijab. Wewe unatoka, unaishi nyumba moja na mama yako, wiki nzima hajakuona, wallahi wewe ni khasara. Abdullah ibn Umar na Umar ibn al-Khattab. Umar alikuwa hamtaki mtoto wa mke wa nani? Wa mtoto wake Abdullah ibn Umar. Akamwambia mwache mke wako, simtaki huyo mwanamke. Umar amirul mu'minin, khalifatu rasulillah, imlaq al-islam wa faruq hadhihi al-umma, hamtaki bibi wa mtoto wake Abdullah ibn Umar, hamtaki wife wa mke wa mtoto wake Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar kasema hapana, siwezi kumwacha mke wako. Samia, nimeshikwa mimi, nikimwacha nitakuwa mwehu, nitakuwa mwendawazimu, nitachanganyikiwa, siwezi ishi bila mke wangu. Umar amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa Rasulullah, namuamrisha Abdullah amwache mke wake, hataki. Mtume anamuita Abdullah, anamwambia ati abaka, mtii babako. Talaka si jambo baya, si abghadul halali ila Allah, ni halali lakini inachukiza, Allah anaichukia, sio? Mtume hata hakumuuliza Umar, kwa nini unamchukia mke wa wife wa mtoto wako? Amona madama baba yako ameshaingia kitu kwenye moyo wake, hamtaki, anamwambia mwache mke wako. Mzazi amekuzaa kwa shida, amekupata kwa taabu. Maulama wanasema, nataka nimalizie na aya 2 hizi. Wamekuzaa kwa shida. Kati ya kuzaa na kulea, kupi kugumu? Ipi ngumu? Kulea. Sawa Ipi ngumu? Kulea. Haya, tutakupeni aya ya kuonyesha kulea ni kugumu zaidi kuliko kuzaa. Kwa nini Sheikh kuzaa sio kugumu? Kuzaa ni pale tu wakati wa uchungu. Allah anasemaje? Anasema qutilal insanu
الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره. Kisha ile njia ya kutoka mtoto Allah kafanya kuwa rahisi. Kafanya kwa nini? Rahisi, simple. Atasikia uchungu pale, akishajifungua uchungu wote, kelele zote, maumivu yote yameondoka. Ni kitu cha dakika chache, lakini kazi kubwa iko wapi? Kwenye kulea. Walidhalika Allah aliposema tuwaombee dua wazazi wetu wawili, hakusema tuwaombee kama walivyotuzaa. Anasemaje? وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا, sema Allah warahamu, warehemu, wasamih, wape rahma zako wazazi wangu wawili, maliza, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mdogo. Ukiumwa naye vile vile anaumwa, ukipata shida anapata shida. Daktari nambari 1 wa mtoto ni nani? Mamake mzazi. Anajua hii ni infection ya tumbo, anajua hii ni malaria. Leo wampiga teke kwa sababu ya msichana, ati kwa sababu ni beautiful, na afe na beautiful wake. Anakusaidia nini? Wasichana si wamejaa duniani? Ulama wanasema beautiful namba 1 ni mamako mzazi, ndio queen wa dunia nzima, ndio janna yako. Alzimha au ilzamha fa innal jannata tahta qadamayha. Mtume anasema shikamana na mama yako mzazi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu janna iko wapi? Iko chini ya nyayo zake. Janna iko chini ya nyayo ya demu wako. Iko janna iko chini ya nyayo za demu. Iko chini ya beautiful wako. Iko chini ya nani? Mwanamke mmoja tu duniani janna iko chini ya nyayo zake, mwanamke mmoja tu. Nani? Niambie. Mama yako mzazi. Leo mdharau mama kwa sababu ya mwanamke. Wanawake wamejaa shekhi. Sasa namalizia na suratu Al-Ma'arij. Angalia uzito wa mzazi siku ya kiyama na uzito wa kiyama. Ahwalu yaumil qiyama, misukosuko ya kiyama, balaa ya kiyama, mitihani ya kiyama. La tarawunna aljahim thumma la tarawunnaha ayna alyaqin thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im. Mtaona live, mtamwona Jibril live, mtaona moto. Kalla innaha lagha nazaa'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Moto unaita watu, fulani njoo, fulani na fulani na wataka leo ni watafune. Kila kitu live. Ndio maana Qur'an imesema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi. Sasa muovu, angalia uzito wa wazazi wawili. Allah anasema katika sura Al-Ma'arij, yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa ma في الأرض جميعا ثم ينجي. يبصرونهم, wale waovu wataonyeshwa moto wa Allah. Moto katika kazi za moto, nazaa'atan lishawa,
inababua ngozi. Kuna moto ukiingia tu inakula ngozi yako yote. Binadamu sasa hivi ukimagiwa maji ya moto, mafuta ya moto, ngozi yote ikiondoka unakuwa kama nani? Kama albino hivi. Unachubuka. Allahumma innana na'udhu bika min al-buhaq wa min al-baras wa min al-junun wa min al-judham wa min as-saratan wa min jami' al-asqam. Ya Rahman ya man 'allama al-Qur'an na'udhu bika min sayyi al-asqam. Ya Rahman ya man 'allama al-Qur'an na'udhu bika min sayyi al-asqam. Sasa advertise ya kwanza inakula ngozi yako. Kazi nyingine ya moto, wailun likulli humazatin lumazah alladhi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada alafu kalla la yunbadhanna fil hutamah wama adraka mal hutamah narullahi almuqada tattali'u 'ala al-af'ida. Qur'an nasema moto nyingine ukishaingia tu inaanza kula kifua kwanza, inakula moyo. Tattali'u 'ala al-af'ida, inawahi kuchukua moyo wako. Na huko inasema nazaa'atan lishawa, inachukua ngozi yako. Allah tuepushe na moto wake ya Rabb, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu wa jami'il muslimin. Sasa wale waovu wakionyeshwa moto unawaita. Sikiza sasa, yubassarunahum, wataonyeshwa moto wa Allah. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. Muovu siku hiyo ya kiyama atatamani atafute fidia, ajigomboe na adhabu ya Allah. Sawa, anakusanya watoto wake wote. Ya Rabbi, chukua watoto wangu wote waingize jahannam, lakini mimi nipone. Law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi, atatamani awatoe muhanga, fidia watoto wake wote ili apone. Watoto peke yao, wa sahibatihi, waifu wake, barafu wa moyo wake, banana wake, apple wake, hani wake, switi wake. Akhera atamkataa. Ya Rabbi, chukua wife, choma wife na watoto, mimi niache. Anatoa tena fidia, wa sahibatihi, na mke wake, alafu wa akhihi, mpaka ndugu zake. Ni hao watu peke yao. Wa fasilatihi allati tuwi, hadi jamaa zake wote atatamani, ndugu zake, jamaa zake, makazini wake wote, ambaye Rabbi chukua na hawa. Wa man fil ardi jami'an, atatamani watu wote waliokuwa kwenye ardhi Allah chukua wote wachome, ili mradi abaki salama nani? Abaki salama nani? Yeye peke yake. Katika hawa kuna mzazi. Hal sami'tum isma alwalid huna am alwalida alabawain? Angalia mtu mbaya, muovu, ambaye ameshahukumiwa kwenda wapi? Kwenda motoni, atatamani kumtoa fidia mtoto wake, badala ya yeye kuadhibiwa, adhibiwe nani? Mtoto wake na mke wake na ndugu yake na jamaa zake wote na watu wote ardhini nzima, wote tukusanywe sisi wote tuunguzwe kwa ajili yake yetu. Kuna mzazi hapa. Ulama wanasema kwamba huyo muovu hawezi kusema ya Rabbi, chukua na mamangu umwadhibu mimi nipone, chukua na babangu mimi nipone. Hawezi kuthubutu kuwatoa fidia wazazi wake siku ya kiyama, lakini yuko tayari kutoa fidia watoto wake, mke wake, ndugu zake, jamaa zake na watu wote wanaoishi katika ardhi. Muda hauruhusu sana, lakini naomba tutosheke na hilo. Masala ya kuzidishiwa umri, hadithi kadhaa wa kadhaa zimeelezea. Ziko asbab طول العمر، أسباب طول العمر وأسباب زيادة العمر، sababu za kuongezekewa kwa umri
zipo, na leo tumeishi na sababu ngapi? 5. Sababu ya kwanza tumesema nini? Kuunga udugu, silatur rahim. Sababu ya pili, birrul walidain. Sababu ya 3, taqwa Allah, kumcha Allah. Sababu ya 4, husnul khuluq. Sababu ya 5, husnul jiwar, kuishi na majirani kwa wema. Je, hadithi zote hizi ni kinayati, ni majazi au ni hakika? Al-Imam an-Nawawi kasema, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kasema, maimamu wengi sana wamesema katika hilo, lakini mimi naomba nikupe tu al-Imam al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala wakati anazungumza jambo hilo. Na hitimisha kwa hili, aliulizwa kwamba shekhe, tumesikia ziko sababu ambazo mwanadamu akizifanya anazidishiwa umri na riziki, na zimekuja katika hadithi. Akasema naam, zimekuja katika hadithi. Akasema aljawabu naam, jaa fil ahadithi عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يدل على أن البر من أسباب الفسح أو الفسح في الأجل. يقول عليه الصلاة والسلام لا يرد القدر إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر، يعني بر الوالدين. ويقول صلى الله عليه وسلم من أحب أن يبسط له في رزقه. الإمام الألباني أكاندريا كسما مشو، فالحاصل أن هذا يتعلق بالأقدار المعلقة على الأسباب. أنا سمع الحاصل haya mambo yamefungamana na qadar iliyofungamanishwa na asbab. Fal aqdaru almuallaqatu ala asbabiha mata wujidat asbabuha tahaqqaqa ma ulliqa biha. Sababu zilizofungamanishwa zikipatikana, qadar zilizofungamanishwa zikipatikana sababu zake, sawa, basi zinakuwa ni hakika kile kilichofungamanishwa juu yake. Wa hadha kulluhu min qadarillah, kulluhu qadarun, lakini alqadara qadarani. Asema qadar ziko ngapi? Qadar ziko ngapi? 2. Akasema qadarun mahtumun la hilata fihi, kuna qadar ambayo imekwisha pangwa, imekwisha hukumiwa, haibadiliki. Kalmauti, kama kufa, kama ndo unakufa leo unakufa, nasema sawa. Wa nahwi dhalika. Kasema na qadar ya pili, qadarun muallaqun ala asbab, qadar iliyofungamanishwa juu ya sababu. Falmuallaqu ala asbabin yujadu bil asbabi allati ulliqa biha, qadar zilizofungamanishwa na sababu zikipatikana sababu zake, basi qadar hiyo nayo itaondoka. Fayujadu alfashu fil ajal bisababi albirri wassila. Hapa nakwambia ya kuwa inawezekana, ndugu yangu, umeandikiwa kuja kuishi duniani miaka 40. Al-Imam an-Nawawi na wengine wote wanasema hivi, malaika wao wana ule umri wako, wewe una miaka 40, sawa. Allah anamwambia fulani ataishi duniani miaka 40 afikisha atakufa, sawa Kisha Allah kuna sababu kaweka, mwanadamu akifanya sababu hizi na muongezea umri wake. Miongoni mwa sababu hizo birrul walidain, kuwatii wazazi wako wawili. Miongoni mwa hizo kuunga udugu. Miongoni mwa hizo kumcha Allah. Miongoni mwa hizo kuwa na akhlaqi nzuri. Miongoni mwa hizo kuishi na majirani zako vizuri. Ushahidi wao wanasema Nabii Daud alayhi salam, kama sikosei, Daud alayhi salam,
Nabi Adam alayhi salam siku moja aliangalia umri wa watoto wake katika manabii, akamkuta Daud alayhi salam umri wake ni mdogo, takriban miaka 40 au 60. Akasema, ya Rab, mbona huyu mtoto wangu mdogo? Mimi natoa kwenye umri wangu nampa. Na hii imekuja katika Qasasul Anbiya ya Imam Ibn Kathir. Baadaye Allah akamwongezea umri. Adam alayhi salam muda wake wa kufa ulipofika, akamwambia, riwaya hizi zipo, wako wanaosahihisha na wako wanaokadhibisha. Akasema, malakul maut, naona umekuja mapema, bado mimi na miaka takriban 40 nzima au 60 nzima. Kwa lugha nyepesi ya vijana wa sasa hivi, yani kama umebugi step. Sawa Akasema, umesahau, ulimwambia Allah achukue kwenye umri wako ampe mtoto wako Daud alayhi salam. Baadaye riwaya inaonyesha Allah subhanahu wa ta'ala akampa Adam umri aliotoa na akamzidishia huyu. Kwa hiyo wako ulama wanaosema umri inaweza kuongezeka. Malaika kwenye faili lao wanayo umri wako miaka 40, lakini Allah kwenye umri wako kakuwekea fursa. Kama utatii wazazi wako, utaunga ndugu zako, utamcha Allah, utakuwa na akhlaqi nzuri, utaishi na majirani vizuri, Allah anakuongezea umri wako. Kwa wako waliosema kuongezwa kwa umri hii ni maanawi, ipo bila ya waswasi. Na wako waliosema hapana, kilichokusudiwa hapa, kinachoongezwa hapa ni baraka katika umri. Utaishi miaka 40, utafanya khairati na amali kwenye akaunti yako ambayo aliyeishi miaka 100 hajafanya. Kwa kumalizia, leo tulikuwa tunazungumza sababu za kuongezekewa kwa umri na umri wako kuwa ndefu. Wangapi wanatamani Allah awape umri mrefu? Kila mtu Wangapi wanatamani kufa sasa hivi? Hii ya kuogopa kufa hii ni sunna ya alhaya, sunna ya maisha. Hata sisimizi, namjua sisimizi? Namla, sisimizi. Hata sisimizi ilikuwa inaogopa kufa. Sisimizi mmoja alipoona Nabii Suleiman anakuja na msafara wake, pana majini, mafarasi, kila kitu, akasema, ya ayuhan namlu, sisimizi wenzangu, udkhulu masakinakum, jificheni katika nyumba zenu. La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, asije akawakanyaga Suleiman na majeshi yake ile hali wao hawajui. Walikuwa wanaogopa nini? Wakikanyagwa wanakufa. Kama unataka umri mrefu, unga udugu, alaika bisilati rahim. 1, 2 birrul walidain, 3 taqwa Allah, 4 husnul khuluq, na 5 husnul jiwar. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri mrefu wenye khairi na baraka. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha na afya njema, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allahumma innana na'udhu bika min al-baras wa na'udhu bika min al-buhaq wa na'udhu bika min al-junun wa na'udhu bika min al-judham wa na'udhu bika min as-saratan wa na'udhu bika min sayyi al-asqam. Ya Rahman ya man 'allama al-Qur'an, na'udhu bika min sayyi al-asqam. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah fi ad-dunya wal-akhirah. اللهم إننا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وأهلنا وأنفسنا وذرياتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا،
اللهم يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم يا رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشاف، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد أولادنا واهد بناتنا واهد شبابنا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيه، اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيه بالصحة والعافية والعبادة يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.